Amjambo watazamaji. Sasa tutaingia kwa darasa ya kwanza. Darasa la kwanza kwa sura ya tatu. Hapa tutaongea kuhusu hadithi za kutoa. Na tutasonga haraka haraka. Haya, hapa swali la kwanza. Tunaona duara. Haya, swali ni duara ngapi ziko nyeusi? Ni duara ngapi ziko nyeusi? Kwa hivyo unaangalia hii ni nyeupe inakaa hivyo, nyeusi inakaa hapa, kuna rangi nyeusi. Kwa hivyo ni ngapi ziko nyeusi? 1, 2, 3, 4. Swali limejibu 4. Tatu. Ngapi ziko nyeupe? Acha tuhesabu. Nyeupe, nyeusi. 1, 2, 3. Kwa hivyo 3 ziko nyeupe na 4 nyeusi. Zimeanguka. Hii inakaa ni kama iko inaangalia juu. Pia hii inaangalia juu na hii moja imeanguka. Kwa hivyo na hesabu moja na ni chupa moja imeanguka. Hapa basi tunaulizwa kulikuwa na machungwa 8, 2 zikakuliwa, ni ngapi zimebaki? Kulikuwa na machungwa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulikuwa na machungwa 8. 1, 2. Machungwa 8. Alafu 2 zikakuliwa. Tasema 1, 2 zilikuliwa. Kwa hivyo hizi zimekuliwa, zimeisha. Haziko. Kwa hivyo ni ngapi zimebaki? Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ni hivyo. Jibu ni 6. Swali ingine. Kulikuwa na samaki 7 majini. Kwa maji. 3 zilichukuliwa
Mvuvi aka alienda akavua aka akafanya uvuvi na aka zilichukulia na mvuvi. Wacha tusianze kuongea kuhusu Kiswahili mufti. Ni ngapi zimebaki? Samaki walikuwa saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Si lazima uchore samaki, unaweza chora kitu chochote bora kiwe kinalingana na nambari ambayo imetajwa. Kwa hivyo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Na ngapi zimechukuliwa na mvuvi? Moja, mbili, tatu. Kwa hivyo ni ngapi zimebaki? Moja, mbili, tatu, nne. Kwa hivyo jibu ni nne. Swali linalofuatilia, kulikuwa na vitabu tano mezani. Moja ikachukuliwa. Ikachukuliwa na mwalimu, tuseme na mwalimu. Ni ngapi zimebaki? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Alafu moja ikachukuliwa. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja ikachukuliwa. Ngapi zimebaki? Ni moja, mbili, tatu, nne. Na leseni imeisha hapo. Asanteni.